Jioni njema na asante kwa kuungana nasi. Jina langu ni Leonard Kiplagat na hii ni ripoti ya kina ya EMBARC. Leo tunasasisho juu ya kukaa na afya kwa wanafunzi ambao wanaenda shuleni kibinafsi. Kwa kuwa umerudi shuleni, tunataka kuwa na afya. Hapa kuna njia kadhaa za kuweka marafiki na familia yako salama kutoka kwa COVID-19. Ikiwa unajisikia mgonjwa, tafadhali waambie wazazi wako unahitaji kukaa nyumbani. Hii ni pamoja na maumivu ya kichwa, maumivu ya koo, homa na kukohoa. Ikiwa mtu ni mgonjwa katika familia yako, tafadhali waombe wazazi wako waangalie hali yako ya joto. Unapokuwa kwenye foleni, kaa miguu sita mbali na wenzako, mwenzako mbele ya nyuma na nyuma yako. Jaribu kutoshiriki vitu vya kucheza au vifaa vya shule. Hii si rahisi kufanya shuleni, lakini hii ndio njia unaweza kukaa na afya. Nawa mikono na sabuni na maji kwa angalau sekunde 20 kabla na baada ya kula. Na baada ya kwenda bafuni, unapaswa pia kunawa mikono kabla ya kwenda shule na wakati unarudi nyumbani. Unapoenda shuleni, siku zote faa kinyago haswa wakati uko kwenye basi la shule au kwenye barabara ya ukumbi. Ikiwa mwalimu atakuambia vaa kinyago darasani, tafadhali wasikilize. Ni muhimu usiguze uso wako wakati umefunga kinyago, kwa sababu kinyago chako kinaweza kuwa na vidudu vinavyofanya uwe mgonjwa. Fuata sheria hizi ili kuhakikisha marafiki wako, walimu na familia wako salama na wewe afya wakati unakwenda shuleni. Tunaweza kufanya tofauti pamoja na kuweka kila mtu mwenye afya. Hiyo ni yote kwa leo. Tutakuona tena wiki ijayo kwa habari nyingine mpya. Ikiwa unaona sasisho zetu kuwa za msaada, tafadhali bonyeza, jiandikishe kwenye YouTube na uwashirikishe na marafiki na familia. Asante kwa kuwa nasi, kuwa na usiku mzuri.